muungano wa ngena watu wako ambao hawa ndio waliokuchagua ya kwa mfumo wao na kulingana na kazi ambayo unawafanyia wanakufurahisha sana ya kwamba uendelee kufanya kazi na Mungu akaweza kubariki sana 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 endelea asante Bwana Yesu asifiwe haleluya bas kwanza nataka nichukue nafasi logo pray family poleni sana Asante sana kwa watoto ambao wamebaki nyuma poleni sana. Na mimi nataka tuniombee leo mwenye atakuwa in charge ya watoto uwalinde vizuri sana. Na anajua penye mzee yuko atapia atafurahi. Wacha Mungu akaweze kuwapatia nguvu wakati huu mgumu. Enda nila kwa Peter Salasia nimekuja nimechelewa Robert anataka mkuu wa manji. Nimekuwa ukule shule Luche secondary na kwa sababu nilikuwa nimetoa amri kwa hii constituency ya kwamba kila principal aitishe mkutano na wazazi wa form 4 ili ya kwamba to discuss mambo ya performance ya hii mwaka hasa nilikuwa ameitisha leo tumekuwa huko alafu niko kwa matanga mengine kule Mwitoti kuja hapa ndani ende Shibinga lakini all in all mimi nataka nisema asante kwa ile support ambayo mnazidi kunipatia kama kijana wenu Na mimi nimeanza tulianza kufanya maendeleo. Kazi ya maendeleo kazi ya mbunge ni kufanya maendeleo na kufanya kazi. Na hiyo ndio kazi yao. Bana wewe wala mlimwanyishi mbaya. Unajua wakati nikuja hii barabara ilikuwa inasumbua sana. Hii ya kutoka hapa mara mimi naenda mpaka pale kulwaza mbizi hivi, ibrendi hivi mpaka paka area nini ite paka nenilia ilikuwa inakuja ta ilikuwa inasumbua alafu kundi kwa kurulamba namba la ikulia pia ilikuwa inasumbua ikuje hivi mpaka iende paka Shibinga huko chini ilitengeneza lakini kwa bahati mbaya hiyo barabara ilikuja ika ile hiyo mto ikakatika sasa nimeshapata contractor in the next 3 weeks time contractor atakuwa anatengeneza ile daraja tumeweka hapo milioni 8 itakuja kuwasaidia karibu 7 kutengeneza hiyo daraja namba 1. Shemu muulize na shemu mwingine daraja ile mbo lange. Bas, hiyo iko sawa mambo yake tumeshamaliza. Si ndio? Alafu pia hii nyingine hii njia kutoka Shianda kwenda paka Lishitoto ilikuwa inasumbua. Pia tulimaliza kuifanya. Na barabara zingine mingi ambayo nimeadvertise tunakuja kufanywa hapa. Lakini muhimu sana ni mambo yetu ya masomo. Masomo ndio nimeweka kipaumbele. Yabona misukuli ya Shitoto Girls nimeiweka katika roho yangu. Na hiyo shule ya Shitoto wakati ilikuwa inaleta shida nikaenda kule kwa TSC nikaambia wale wanipatie principal ambaye yuko na D3. Na wakati aliniambia hivyo wakanipatia na anakuja kulainisha mambo ya Shitoto. Bwana kesho ndio leo hivi mshire bana bana kesho ndio kazi nyingine. Shitoto last year ile mwaka mwingine ilikuwa sisi tunapeleka mtoto wa Will peke yake. Saa hii imepeleka zaidi unajua ndio wamekuwa chati. Imepeleka zaidi ya watoto 12 katika university. Na Shitoto kwa sub county sasa mzima ya Kakamega ya Mwes East imekuwa namba 3 na bendera namba 3. So hiyo inaonyesha kwamba hiyo shule na nimewaambia nimekuwa huko jana ama jana. Nikawaambia Shitoto Girls itakuwa the center of excellence kwa watoto wetu wasichana. Sasa hiyo shule iko sawa, mpeleke huko watoto watapita kabisa. Nimewa promise kuwatengenezea administration block na kuwatengenezea gate ya kimataifa kwa sababu hiyo shule itakuwa shule yenye Shitoto ilikuwa ya kitambo ile ndio itakuwa sasa saa hii sasa hii. Unaomba mkane ofisi ya somo na kushukuru kuno ikawa Mungu akamuita akakufa. Sasa nitaitengeneza. Sawa sawa. Kando na hiyo tumekuwa na shida ya Shitoto ene Kisongo. Lakini kwa sababu mambo yamekafanyiwa madharau ya huko kwa sababu ya siasa mbaya maisha mbaya. Wakaenda wakafurusha walimu huko na mambo ikafanyika mambo ya aibu kabisa. Na wakaniwekea mimi kama mimi ndio nilifanya. Lakini kasema Mungu na kanipeshe tena lazima basi na makwanda kama kwa kamshahara. Nikaenda nikaambia watoto, tukaomba msamaha, nikaenda Nairobi tukaomba msamaha kwa commission. Sasa wakatuletea walimu wapya, walimu 17. Sasa saa hii shule ya Shitoto imeshika kasi na itaenda mbele. Isongo pole, Isongo. Isongo, naenda chama Shitoto bado mpole na itaenda mbele. Sasa shule Isongo itaenda mbele, si ndio? Bas, alafu na hiyo kwa hii Mumias East constituency imeperform
kwa sababu ile basari ambayo tulipatiana hakuna hii imekuwa reported katika Biasis constituency. Na tumekuwa katika hii sub county kutoka Kakamega county umekuwa the most improved sub county ama constituency in entire Kakamega county. Tumekuwa top 3 katika zote. Na tuna international school, hatuna strong extra county school. Yanataka ni usukume tupate another extra county school hapa. Lakini wale kwa sababu inaonyesha this school zetu ziliperform vizuri sana. Ndio unaona shule kama Kamasha walipeleka watoto 71 katika university. Shule ya Shikoto ilipeleka zaidi ya watoto 12 lakini walikuwa chache. Shule ya Luche ilipeleka watoto zaidi ya 24. Ile nyingine ilikuwa watoto wawili peke yao. Na shule zingine mingi zilipeleka shule ya Yeshibinga. Na ukisikia watoto wameenda wa day school, ati wameenda watoto fulani, watoto wa umuhimu. Lakini ukisikia wa St. Peter's, watoto wanatoka Mombasa, kutoka Nairobi. And that is why nimesema katika hii constituency, sitakubali na sitaki kuona mtoto yote anafukuzwa kwa shule kwa sababu ya school fees. Nataka niwapatie mambo ya basari sahihi kwa watu wana apply basari. Nataka mu apply basari. Na watu ambao hawata apply basari, mtu yoyote ambaye kwa familia yangu atakubaliwa kupatiwa basari kwa sababu mimi ni majukumu yangu kulipia kwa pesa yangu. Na wewe kama pia Mungu amekubariki, basi tunaweza kuondoa apply. Lakini najua Mungu anatusaidia wale ambao wameapply basari mpate shilingi 1500 hiyo. Alafu na wewe nimesema kwa sababu mwezi mkaniachia mambo ya masomo. Na masomo is a collective responsibility kati ya mzazi, mtoto na mimi kama mheshimiwa mbunge. Ndio tumesema mara hii tumeambia na principal.